na ni kiongozi wangu kule bunge, Right Honorable Moses Wetangula, waziri Tachika, waziri wetu wa avia na kumicha, kanisa tukiongozwa na Bishop Emeritus Groli Anthony, pamoja na wajumbe wote tumekuwa mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristu. Murembe. Murembe Gandhi. Asante sana. Kwa majina mmesikia naitwa Mheshimiwa Ruto. Mimi ni mjumbe wa jirani hapa Wasingishu, eneo bunge la Kesesa. Na kwanza kabla sijatoa udhuru yangu, muniruhusu kwanza niwape salamu za jirani Wasingishu kwa ujumla msipokee. Ya pili, naibu wa rais nikiwa hapa niko nyumbani, watu wa Transoia na Wasingishu ni jamii moja. Tangia sisi ni wakulima, sisi ni mandugu, sisi ni madada, mimi nikiwa hapa wajomba wangu wako hapa maili 9. Na sehemu ya Kobos, Korosi, sehemu yote ni nyumbani. Na leo nimefurahi pia kujiunga na wao kukaribisha hapa nyumbani. Naibu wa rais, uniruhusu ni kushukuru jambo moja na rais. Wewe wakati mulitembea nje ya Kenya, muliambia kanisa ambao walisimama na nyinyi na Wakenya wote kwamba hatutawaacha nyinyi. Na kwa uhakika kufika hapa siku ya leo, umedhihirisha na rais kwamba ile neno muliahidi kanisa, mutasimama na kanisa, leo mumeonyesha kwa ushupavu kwamba munasimama na kanisa na kazi ya kanisa. Ili tu niweze kukamilisha, naibu wa rais, kwa kuwa wakati na fursa si wangu siku ya leo, mimi na tumetembea na wewe na umejionea, sasa mashamba yetu yako tayari, kila mahali tumelima, msimu wetu wa kubanda umewadia. Na rais, tunashukuru kwa kuwa tayari ile registration ya wakulima wali register tayari imefanya kazi, arafa imefika kwa wakulima. Tayari mbolea iko tayari kusambazwa. Changamoto peke yake iko ni kwamba yule ambaye alirejesha shamba yake eka 10 ama eka 20, ile arafa anapata mbolea ile ameandikiwa kuja kuchukua ni chini mno. Kama shamba yako ni eka 20, unapewa magunia 20 ya mbolea. Na sisi kama wakulima hapa, gunia moja, gunia eka moja tunabana na gunia mbili. Tunaomba kwamba hiyo mambo inyoroshwe, kwa kuwa tuko tayari kulisha nchi ya Kenya, tuko tayari kushughulikia uchumi ya Kenya iweze kwenda mbele kama wakulima. Na hiyo ndio wa contract with this Republic of Kenya, na tunashukuru kwa uongozi wenu mwema. Kwa hayo na mengi, nataka kusema asante. Tukae namna hiyo, sisi Transoia na Wasingishu tutasimama pamoja, Kenya isimame. Asante sana. Asante Mheshimiwa Ruto. Hapa ni Koros tu, so huko Koros kwa mashemeji yako. Bas, waje nikaribishe Mheshimiwa Wambilianga. Karibu Mheshimiwa, ambaye ni jirani wetu. Asante sana Mheshimiwa Bishop wetu Glory, ambaye ametusomea misa ya leo. His Excellency the Deputy President, Mheshimiwa Rigiji, Speaker wangu wa National Assembly ambaye pia ni party leader wangu, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, CS wetu na Homicha, His Excellency the Governor, wabunge wenzangu na Wakristo kwa jumla, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu za Bikira Maria. Mimi ni mkatoliki halisi, ndio maana natumia hayo maneno. Tunafuraha sana kwa sababu ya mwaliko ambao tumepewa siku ya leo. Nikiwa mbunge wa Bungoma, nilialikwa na huyu mwenzangu ambaye ni chairperson wa Ford Kenya hapa, na nikasema lazima nifike. Amekuwa kikwazo sana, hata kule bungeni tuko na yeye katika kamsi, ametualika wengi, lakini nasimama hapa kuleta rambirambi za wenzangu akiwemo Secretary General Chikati ambaye amekuwa na sisi lakini kwa sababu ya kushikika hajafika. Tuko hapa kwa sababu ya kanisa, na sisi wa Katoliki tunaamini tukiwa na jengo mzuri huwa tunafanya kanisa mzuri, si ndio? Na leo tumekuja kuchanga, sio kusema siasa. Tumekuja kuchanga. Asante sana na Mungu wa amani akawabariki. Thank you. Asante jirani wetu Mheshimiwa Wambilianga. Tuko na mjumbe wa Kitui South, Mheshimiwa Recho Nyamai. Asante sana Daktari Pukose, kupitia kwa naibu wetu wa rais, speaker wa bunge letu la kitaifa ambaye ni bosi wangu kwa sababu mimi niko katika ile tunaitwa speaker, inaitwa speakers panel, cabinet secretary health, the governor and all protocol observed. Mimi natoka kule Kitui, naitwa Rachel Nyamai. Nilienda bunge mwaka wa 2013 pamoja na mbunge wenu, na ninataka kusema ya kwamba leo tuko hapa kusindikiza deputy president ambaye ametukaribisha kuja kufanya kazi ya Mungu. President na deputy president wametufundisha ya kwamba tufanye kazi ya Mungu kila wakati, na hakuna mtu ambaye amewahi ishiwa kwa kufanya kazi ya Mungu.
Kwa sababu hiyo tuko hapa na tutajenga kanisa. Jambo la pili, jana tulikuwa na mkutano mzuri sana.